bimilarahmanrahimalhamduilah wa wslam l srasulilah w h wsahbih wa wamanwala amabad baada ya kumshukuru mwenyezimungu subhanahu wa taala na kumtakia rehma na amani mtume wetu muhammad sal l wa wasalam ni furaha kukutana tena kwenye kipindi chetu cha zoom na wanaofuatilia kwa youtube kwa tiktok kwa facebook katika darasa letu la jumapili liloasisiwa na ndugu zetu watisona Mungu wao wabarikie na awazidishe hima katika kuisambaza dini na sisi wenye kutoa Mungu atupe ikhlasi na wenye kufuata Mungu awape kunufaika na kutekeleza hizi message ambazo kwamba tutazizungumzia insha allahu taala ni kawaida kabla hatujaanza darasa Mwenyezi mwenyezimngu subhanahu wa taala kuna watu wametuhusia dua mwenyezimngu atupe kila la khairi. atuepushie kila lashari kila ibada na amali ya kutuweka karibu na Mwenyezi Mungu mwenye atuweke karibu nayo na kila matendo ya kutuweka mbali na Mwenyezi mwenyezimngu atuweke mbali nayo wagonjwa Mungu awape afya na afwa wenye matatizo mwenyezimngu awatatulie matatizo yao wenye haja mwenyezimngu awakidhie haja zao walioharibikiwa na mamba mwenyezimngu aatengezee mambo yao wasokuana kazi Mungu awape kazi za halali wenye kazi mwenyezimngu awabarikie katika kazi zao wenye madeni awasahilishie kulipa madeni yao Wasokuwana wake awape wema wema waume waume wamezoatana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao warejeane wamezoteta mwenyezimngu awalainishe nyoyo zao wapatane wasokuwa na watoto mwenyezimungu awape watoto wema wenye watoto Mungu atusilishie wa watoto wetu atupe. atupe fi dunya hasana wa fi lakhirati hasana wa kina adhaban nar amin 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 mada yetu, mada yetu ya leo ni kuzungumzia kuhusu sujudu shukri sijida ya kushukuru sijida ziko aina tatu kuna sijida ya ndani ya swala kama swala wewe swala ya faradhi au swala ya sunna kuna na sijida ya pili himo ndani ya swala pia yaitwa sijida tutilawa kwa ajili ya kusoma tutakuja kuizungumzia kuna aya fulani 1 ukizisoma ni sunna usujudu tutakuja kuelezea ya hukumu yake alafu kuna sijida ya tatu ni wasujudu kwa ajili ya moja katika mambo mawili ima lihuduthi nicmatin kuna neema mpya imezaliwa au indifai nikmatin kuna tatizo limeondoka hii yaitwa sijidatu shukri lakini kabla hatujaingia katika kuizungumzia sijidatu shukri ni lazima mwanzo tuzungumze kushukuru ni nini nini umuhimu wa kushukuru baadaye ndipo wewe utajua kwamba wastahiki usujudu au hustahiki usujudu je wewe ushamshukuru mwenyezi mungu subhanahu wataala au hujamshukuru ndugu zangu kuna kitu kinaitwa maradhi yasokua na ishara kawaida mwenyezimungu subhanahu wa taala kwa neema zake ni moja katika neema zake unaposikia mkono huwezi kuinua ni kwamba ishara hu mkono umepatikana na tatizo kwa ufupi ni kupe taarifa ya maradhi maradhi taarifa yake nini maradhi mtu sangine ezuambia mi na maradhi lakini anaposema mimi ni mgonjwa nini maana kusema ya kusema maradhi amaanisha nini maradhi ni kutoka kitu katika kaida yake an aslihi asli wewe ni kuweza kutetemesha vidole weza kupeleka shingo huku pale huwezi kuzunguka mpaka uzunguke mweli mzima sasa wewe umekuwa ni mgonjwa asli ni wewe kuawate, kula chochote ambacho chocho chaweza kulika lakini ikiwa kuna chakula hakikufai basi hiyo ni dalili ya kuwa wewe ni mgonjwa kwanza hapa tumejua maradhi ni nini maradhi ugonjwa ni kutoka kitu katika asili yake kitu chikitoka katika asli yake chaambiwa kitu hichi kina ugonjwa kitu hichi kina maradhi haya maradhi yatafautiana kuna maradhi yaja ishara wazi wazi pale unapomsikia mgonjwa anapiga kitunu sisi ita aninu kitunu. Mm. Ah. I. ile ni nema Mwenyezi wa kupa ishara ili upate ujue kwamba kuna sehemu fulani haiko sawa kwa hiyo fanya bidii ukaitibu fanya bidii ukairekebishe fanya bidii ukaisuluhishe lakini kuna maradhi na maradhi haya nasalullaha salamata waalafya yanayo watu wengi sana yaitwa maradhun samit maradhi yaliokuwa kimya hayana ishara hayana alama huwezi ukifinya hata ukaenda kufanyiwa hayaonekani hata ukaenda kwa mtu yoyote hawezi kukuona na haya maradhi unaweza kuyajua maradhi haya ni wewe mwenyewe ni maradhi gani yaitwa itiyadu ni'am maradhi ya kuzoea neema kuzoea neema ni maradhi ambayo kwamba haya, hayana yani ni maradhi lakini maradhi kama haya yamejificha na yamewapata watu wingi sana na ni wachache ambao kwamba wanaelewa ndio katika qurani ya mwenyezimungu subhanahu wa taala akatwambia qalilum min ibadi ya shakur maradhi kama haya dawa yake ni kushukuru peke yake ukisha kushukuru ushapoa kwenye maradhi kama haya mtu huweza akajihisi kwamba kile kiliyoko ima anacho yeye au kikombele yake au amekitengeza ima min suni aidihi ni yeye mwenyewe bidii yake amejisumbua amejitahidi ni akili yake uwerevu ni clever bali henda baadhi ya watu wao waona wasikia kwa nini mi nkaona nina macho kwa nini mi nkasikia na masikio akaona kule, kule kuona kwake sababu ni ana macho lakini hahisabu kwamba kule kuona kwake ni nema Mungu amemjalia apate kuona waweza kuona macho na usione na kule kusikia yeye huona na masikio bwana wasikia sikio wewe usikii bwana we uwezi kusikia siwezi kusikia sina masikio lakini ukimuuliza mtu yoyote hivi sasa ukamuuliza bosi samahani muislamu huyu muulize kwa nini waona au amekiona hebu um, kitazame kile kitu umekiona eh, kwanini umekiona si umenionyesha na mi na macho bana sina macho tongo hawezi kukwambia nimekiona kwa neema alionipa mwenyezi mungu ya kuona bwana umesikia hiyo eh, eh, sauti kwanini umesikia sauti iko waziwazi bwana hawezi kukwambia nimesikia neema mwenyezi mungu amenijalia niweze kusikia na pangine haenda akafanya shopping mtu akanunua takacho akanunua pendacho ukimuuliza kwa nini umenunua I have money. nina pesa mimi tanunua ntakacho bwana madamu pesa ninazo na yeye aona katika kila anachokihitajia katika maisha yake ya ni kwamba ni kwa sababu ya kuwa yeye ni kwa sababu ya kuwa yeye kile kitu huko nacho mimi naweza nimekwenda mahala fulani kutembea kwa sababu nina miguu nimeshika kitu fulani kwa sababu nina mikono nimezaa kwa sababu ni mwanamume nimezaa kwa sababu ni mwanamke nimezaa kwa sababu nimeolewa nina nyumba kwa sababu nina pesa nina gari kwa sababu nina kazi lakini yampungukia yeye huyu yani watu wengi yawapungukia Kue, uwelewaji wa mbali sana nao ni kufu, kufikiria kwamba kila necma innama hiya bitaisirin min allahi aza jalla ni mungu amesahilisha wewe uwe nayo necma kama hini lakini sharia yetu tukufu takatifu imetusisitiza sana ala taskiati nufusi tuzisafishe hizi nafsi na tuzitwahirishe na zikatusisitiza tumshukuru mwenyezi Mungu subhanahu wataala bal angalia y Mungu kuwa ni mwenyezi Mungu kawaida na hapa ndipo mambo mengi utaona ukitaka kuangalia kwa jicho la upeo utakuta tofauti ya mwenyezi Mungu na mja si aghlabu mja akikufanyia wema ukimwambia thanks akwambia sokee never mind usijali hakuna neno sawa tu lakini ila mwenyezi Mwenyezi mwenyezimgu ametuka ahadi ukimshukuru la azidannakum ukinishukuru nitakuzidishia nsha mimi dola mia naomba mimi kupa, na mimi shilingi alfu akikupa kisha ukamwambia bwana asante sana nakushukuru sana umeniondolea matatizo sana basi na hii ni nadira y atakwambia sawa bwana aweza kwenda sisha kufanyia okay nenda, nenda zako lakini mwenyezi Mungu ukimshukuru akuzidishia utaona wewe siku zote jua watu aliona likitoka lakini hakuna anayeshukuru kusema alhamdulillah leo jua limetoka lisipotoka watu wasiwasi tayari mwezi ukipatwa watu wasioasi tayari siku zote twana maji hakuna anayekaa akasema alhamdulillah eh. alonijalia akanisakhirishia nkaweza kuyapata haya je ikiwa mimi nilikuwa nataka siyawezi au akaweza kunijalia naweza kufungua mdomo nkatia ntakavo je angekataza yasiingie je angeakataza yasipite kwa hiyo hakuna kitu kizito kwa mwanadamu kama kuzoea neema kuzoea kuzoea neema ni kitu kibaya sana nawaambiwa siku zote albutula uchampionship uhodari siku wewe ulikuwa waona ukaumia jicho ukenda ukafanyiwa matibabu likarudi kuona ukasema alhamdulillah sihaba limerudi naona tena A -a. ni kabla wewe waona kabla hujafanyiwa presheni sio wewe umekuwa mgonjwa kpale hospitali ukashuka kisha ndio alhamdulilahi Alhamdulillah kuwa leo sikwenda hospitali Alhamdulillah kuwa leo sikumeza dawa Alhamdulillah kuwa leo sikutembea na, na bakora alhamduilah kwa leo sikutembea na wheelchair. Alhamdulillah nimeenda choni bila ya paipu, bila ya kupijwa bomba bila ya tatizo lolote alhamdulillah hapo sio baada ya tumbo la kuuma hupati choo leo mpili leo tatu hupati choo wakati ukikipata si haba alhamdulillah siku zote ulikuwa ukipata hujawahi kumwambia mwenyezi mungu alhamdulillah kwa hiyo matatizo ya kuzoea nema ndio hatari zaidi ikawa itatupungukia natija yake itatupungukia sisi kuweza kumshukuru mwenyezimngu subhanahu wa taala namna itakiwavo namna ipasavo nini maf maana ya mafhumu itiyadu nema kuzoea neema asema ytakhalasu mafhumu tiyadi niam wa ilfiha mafhumu ya kuzoea nema na, ku... na kuizoea ni kwamba mtu hupe, huweza kustarehe huweza kupumbaa huweza kufanya na kila kitu ambacho kwamba aona yeye astahiki kukifanya akaweza kukifanya na ha haina, ha hailazimu mshukuru mwenyezi Mungu. nimshukuru kwa nini nimefanya kazi nimelipa mshahara nimepanda nimevuna nimevua samaki nikapata nimelima nikavuna nimepeleka gari nikafika nimekata tikiti nikasafiri lakini hashukuru kwamba nani alokusahirishia mpaka ukakata tikiti nani alokusahirishia mpaka ukapata pesa za kukata tikiti nani alokusafirishia mpaka ukafika salama bali utakuta kuna watu hupatikana na neema tofauti tofauti au mwenyezi hum- humwokoa na matatizo tofauti tofauti ikamchukua yeye furaha Ak akawa ataweza ku kujinasibishia mipangilio yake nina security nzuri lao cctv lao si alam lao si kadhaa hasemi lao si Mungu subhanahu wataala lao si hifdhi yake fallahu hairun wa wahuwa arhamu rahimin leo ningekuwa sehemu mbaya leo ningekuwa kwenye matatizo makali leo ningekuwa kwenye hatari leo pangine ningekuwa sijui niko wapi niko wapi niko wapi katika hadithi katika hadithi ilopokewa na abdullah bin abas radhi allahu anhuma kumpokea mtumi sala llahu aleh mutira sallam asema nasu, ala asema mutira nnasu ala ahdi nabii sala llahu aleh wa sallam faqala nabiyu saa a sallam kulinyesha mvua wakati wa mtume sala llah al wa kama wakati wetu huno hunyesha mivua na hali hii iko tusikize mtume asalama akasema asbaha, asbaha min annasi shakirun wa minhum kafirun kuna watu wamepambaukiwa wame, wame yani wameamka au wamekuwa katika hali hii ya kunyesha mvua ni wenye kumshukuru mwenyezimungu alhamdulillah al ambayo kwamba ametunyesha amejalia tukapata mvua kafirun na kuna andakufuru نِعَمَ من قالوا هذه رحمة الله ولو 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 شكور وَلِسَمَهِينِ رحمة من يزمك كفور وقال بعضهم لقد صدق نو كذا وكذا كوسيو مونا مسيكا يو سمكو نمسيكا ني نكوسي سبحان الله yani badala kulinasibisha kitu na mwenyezi mgu subhanahu wataala wamelinasibisha na miongo fulani Season fulani eh, Season yake sasa wakati sasa siku za mivua sasa wataawudu ala nicam ala na kule kuizoea nema afatun ni matatizo ni tatizo tunakidhu shukra ambayo kwamba yatanguana na kushukuru ilikuwa kila siku ndio kaona tumewekewa ukiamka useme alhamdulillahi alladhi ahayani baada ma amatani wa ilaihi nushur na ndio kaona katika zile adhkari sabah فسمعه أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله رب العالمين اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك توكلنا وإليك النشور أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله رب العالمين منزِل دوازات زنكو نيشا قامبا هكوا أمك قامبا وملالما بيمة iliokuwa ni mzuri la umeamka lilah ni mwenyezimngu ametaka uamke ni ni mwenyezimngu amepanga uamke kwa hiyo anayestahili kushukuriwa ni yeye baadhi ya wanazuoni watambia ashukuru kushukuru dhuhuru athari nimati allah ni kuidhihirisha athari ya neema kwa mwenyezimngu subhanahu wa taala ala lisani abdihi kupitia kwa ulimi wa mja wake thanaan kwa kumsifu mwenyezi wa tirafan na kwa kubali kwamba hili latokamana na Mungu wa ala qalbihi na hudhihirisha kutoka kwa moyo wa huyu mja anayeshukuru shuhudan kushuhudilia utendakazi wa mwenyezi Mungu kushuhudilia mipangilio ya mwenyezi Mungu kushuhudilia taufiqi ya Mungu wa mahabatan na yadhihirisha mapenzi wa alaljawarihi na kwa viungo ni vipi utakuwa umeshukuru inqiyadan kufuata anayoyataka Mungu wa taatan na kumtii kwa kila alipendalo kwa, kwa kulifanya na kila ambalo halipendi kwa kuliepuka hapa ndio wewe utakuwa umemshukuru mwenyezimungu subhanahu wa taala umemshukuru kwa ulimi ukamshukuru kwa moyo ukamshukuru kwa vitendo madhahir itiyadi niam katika madhhar katika mifano katika sampuli katika aina za kuzoea neema kwa sababu ya kupotea sababu ya kughibu sababu ya kukosekana alwayu lislami ufahamu ulokamilifu uliokuwa ulokuwa sahihi kuufahamu uislamu aladhi yumarasu dhidu madhahiri lislam ambao kwamba yafanywa matendo kinyume nauislamu Watag, wataghibu dua na wanaghibu wale wanaohubiri wanaolingania walmuslihina na wanaotengeza watu wanaorekebisha watu walulama wa hujubuhum ani nasi na kujificha na watu adda ila tamii qiyam ilipelekea kuyayuka maadili maadili yaliyokuwa mazuri ya uislamu wa madhahiru dini lislamii fi qulubi nas ilipokuwa viongozi wamejitenga na watu wamejiweka mbali na watu wamejificha na watu watu hawapati kujua nini maadili sahihi ya uislamu nini madhahiri ya uhakika ya uislamu watu wengi hawajui hiini necma ya kumshukuru Mungu subhanahu wa taala haya matendo ya kumshukuru mwenyezimngu subhanahu taala hatta asbahat kathirun min alqiami alislamii tuharab leo utaona mpaka maadili mingi ya kiislamu yamekuwa kupigwa vita kwa sababu viongozi wamelala viongozi wa wakosleki viongozi wa nikupe mfano leo hebu kweli kwelii waislamu tuweni wa kweli kila mmoja na nafsi yake ajiulize ni chaneli ngapi zilizokuwa za kiislamu wanaziangalia na chaneli ngapi za kiislamu wanaoziangalia wewe wanayoisema mi nampenda shekhe fulani mara ngapi kwa siku wamtazama pengine shekhe ule, ule katika Channel ambazo kwamba anazungumzia mambo muhimu yanaohusu umri wako yanaohusu maisha yako yanaohusu kuokoka kwako wewe hizo hata huna haja nazo mambo mingine anayozungumza shekhe ya entertainment tu wewe ndo hutoki kwenye klipu kama hizo masikitiko sana waislamu tulonayo utakuta leo kukiwa kuna klipu ambazo kwamba la ila fiha hazina malengo ya umuhimu lau mimi sitojua kuna mjadala kuhusiana sijui kitu fulani chafaa kitu fulani hakifai utaziona klipu zile kwa pande zote mbili ziko na vyuu nyingi sana lakini huyu wa upande huu na huyu wa upande huu ana klipu kuzungumzia namna gani ya umuhimu wa kusafisha moyo umuhimu wa kuwa karibu na mwenyezi Mungu, umuhimu wa kumtaja mwenyezi Mungu, umuhimu wa swala umuhimu wa kujiandalia na kaburi hazina vyu na atakwambia mi nampenda shekhe huyu lakini wampenda kwa ulitakalo wewe humpendi kwa alitakalo mngu kwa nini shekhe huyu huyu ana klipu za kuzungumzia ibada kuanzia kutawadha mpaka kusimama mbele ya mwenyezimngu taala hazifiki vyu zake hata huyu huyu leo ametoa klipu ya kuzungumzia nataka kujadiliana kuhusu jambo fulani alfu kumi na kadhaa lau kaishi wewe usijue fulani na fulani walijadiliana huna una tatizo mbele ya mungu lakini lau kaishi hujui namna kutawadha hujui namna kuoga janaba hujui namna kujitahirisha na hedhi hujui namna ya kutayamam hujui namna, hu, hujui namna <coughs> ya kufunga swala hujui nguzo za swala hujui mambo yanayobatilisha swala una matatizo wewe hujui namna ya kufunga swaumu so nguzo za swaumu so yenye kuharibu swaumu so hujui hujui namna ya kutoa zaka hujui nani wanaostahiki kupewa zaka weweshehe huyo amezzungumzia sana hujui maradhi ya moyo ubaya wa hasad ubaya wa chuki ubaya wa kugombana ubaya wa kukatana ubaya wa kuteta ubaya wa kuambali na mwenyezimngu umuhimu wa kumshukuru mwenyezimngu subhanahu wa taala umuhimu wa kumtaja mwenyezimngu subhanahu wa taala umuhimu wa kutaka istighfari hizo huzitaki wewe iuabi upande side, huku maadili ya kiislamu yapigwa vita sana upande mwingine utakuta kathiru min alharami aladhi sara fi, fi nadhari lnasi halalan mambo utayajua ni haramu lakini kwa watu wengi wameakua kama ni halali mwanamke akuja kwenye tiktok akajiweka wazi bila hishma bila haya bila murua mpaka imekuwa ni kitu kawaida tu na sisi tukaja tukalike na sisi tuka so cute so but so ut so, so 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 mpaka mwisho ukaona nimepata wafuasi wingi lakini tuelewe kitu kimoja mwenyezimungu subhanahu wataala katika qurani atuambia siku ya qiama yauma nadu kula unasin biimamihim siku tutakaokuita kila watu na kiongozi wao angalia wewe wamfuata nani angalia wewe uko nyuma ya nani angalia wewe wamlaiki nani angalia wewe washea klipu gani angalia wewe watizama klipu gani siku utaitwa hata ukiwa husema mimi si imamu wangu madamu ulikimfuata duniani ulikimfuata kwenye tiktok ulikimfuata kwenye instagram ulimfuata kwenye twitter ulimfuata kwenye angalia wafuasi wako followers wako ni nani we wamfolo nani ujue kumfolo mtu hapa duniani ni kuwa umemkubali akhira awe ni kiongozi wako utake ukatae ulikubali mwenyewe uli ulilaiki wewe mwenyewe hapa utamlaiki hoko siku ya kiama katika madhahir itiyadi ni'am katika aina na sampuli za kuzoea nema ni neema Mwenyezi mwenyezimungu subhanahu wataala wa laysat laisat ni'am kama sinema tena mathalan sisi twaona kila siku kama huku kuona sinema ni kitu cha kawaida tu umefungua mato nimeona halas niko mato nimesikia halas kimewekwa chakula mikono yangu mizima mepeleka khalas nimetia chakula mdomoni nikala nitatafuna khalas katika madhahiri ya kuzoea nema watafaqudu lissasi biha na ikakosekana kuihisi kwamba ni jamanini ni nema ataka kushukuriwa kaanaha haqun muktasab yani tunaishi kama ni haki yangu mimi nimefanya bidii mpaka nikawa mi naona nimefanya bidii mpaka nikawa mi nasema Nimefanya mmefanya bidii mpaka mi nachemua mmefanya bidii mpaka mi nanywa mmefanya bidii mpaka mi Nimefanya bidii mmefanya mimi mpaka mi na miza yaani ni kama ni kitu umekicreate wewe mwenyewe mwenyewe sinema mungu moja katika madhahiri ya kuzoea neema ni wakati wewe ume, umeweza ume kutoka nyumbani ukafika paka kazini kwa no, kawaida tu nyumbani bwana le, my m lengo lako naenda zangu kazini nimefika kazini hai bad, badala mwanzo umefika kazini uinue mikono alhamdulillah mungu amenifikisha salama hai baby nishafika kulikuwa na vijam tu lakini si unajua mimi mjanja subhanallah umetoka kazini umerudi nyumbani haya mke wangu nimeshakuja nikecha mbona mapema ah Hey, hoko barbarani katafunua katafunua badala umefika nyumbani ukasema alhamdulillah mungu amenifikisha salama na angalia wewe tumewekewa dua y kuingia nyumbani bismika allahumma walajna wa anta aulajtana wewe ndio umetuingiza si mimi ni wewe nini umshukuru umefika nyumbani umefika nyumbani familia umewakuta salama hakuna anayepiga kitunu hakuna aliopelekwa hospitali badala ya kusema alhamdulillah vipi swizi, alhamdulillah hamutatizwi pengine kulikuwa kuna mashtaka kuna wahuni huja hapa tsumbuasumbua usijali nitawekea cctv umeweka cctv vipi sasa na mimi mmewekea bonge la cctv Tenali cctv limeungua na polisi sasa mambo atakuwa safe tukamsahau kumshukuru Mungu subhanahu wataala ni utoke katika katika madhahiri katika sampuli za kuzoea neema utoke nenda shopping uweke utakacho kwenye trola tia hichi tia hichi watoto wataka hichi sawa beba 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 ulipe urudhi zako nyumbani usiwe na kuhisi hata ki kwa kwamba hii ni neema mwenyezimungu amekujalia uweze kufanya shopping kuna wangapi pale nde ukitoka wakunyusha mkono na pangine hana kosa atoka kuswali ulewe atakuswali huja swalilhmulilla mungu amenijalia siombi uombwa hla neema yake angekujalia ndio ndouomba watu angekujalia wewe ndio mwenye shida angekujalia ndio mwenye matatizo angekujalia wewe ndio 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 kwa nini usimshukuru Ah, shopping hapa wataka nini bwana e sema bwana usiogope bwana si pesa mtu pesa pesa zake tu bwana chochote utakinunua ukiwa na pesa bwana ulimwenguni utafanya utakalo bwana utanunua utakacho bwana Subhanallah. hatari ni kama twaona kitu cha very si, simple very easy ni kitu cha kawaida ni kitu chepesi sana pangine wnaweza kuona zaidi ya hiyo kwamba ni haki yangu na pesa zangu na kazi zangu nili nilisumbuka nilitabika nilihangaika sasa wacha nile raha nijipe mwenyewe jua ni yee ametaka ujipe raha kuna wenzako wamesumbuka zaidi yako wewe na hawana raha katika aina za kuzoea nema ni uamke kila siku na wewe mzima huna tatizo huku- hakuja, spita, hakuja daktari akakupiga sindano hushtakii chochote ukiamka tu اسبوعي um ouais اه انا اه ام ام اه انا لا لا بو اخوي لا دي بو اه انا لا لا فريشي بدل الحمد لله الذي احياني بعدما اماتني والاه النشور نيهو ربع زانغو نيما isiposhukuriwa hubadilika ikawa tatizo huku kuzoea neema henda ikabadilika ikawa ni matatizo sasa na mtihani na shida na majanga mwenyezimungu subhanahu wataala amewaruzukuwaja wake wengi neema tofauti tofauti lakini kuna wengine wamemshukuru kuna wengine hakumshukuru mungu akawabadilisha wa wale ambao hawakushukuru angalia mwenyezimungu subhanahu wataala atwambiaje wadharaba allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutmaina mungu apijia mfano mfano kutumekiwa ndani ya qurani village kitongoji kijiji kilikuwa amina mutmaina mind chaishi kwa utulivu chaishi kwa amani ياتيها رزقها رغدا رزقي نزوري نزوري رزقي نو نو نو, نو. رزقي كو. يعني رزقي ما شاء الله بول بول من كل مكان يا جا سهم زا زبراني زا أرضي زا جوي أرضي فكفرت بأنعم الله ككفر هكي شكور watu ile kijiji pale badala ya mshukuru mungu akawa nagogi nyinyi afrika mtakufa tu sisi huku ulaya wazungu bwana mahodari kuplani wazungu mahodari wa kupanga wazungu mahodari nyinyi nyinyi watu watualamu mtafanya kadhaa tu sisi watuwa wa mji fulani tuko mahodari bwana tuna plan tuna nini tuna nini wakasahau kumtegemezea mwenyezimngu subhanahu wataala faadhakaha llahu libasa ljui wa bima kanu yasnaun mungu akawapiga kibati akawaonda akawapa mitihani miwili njaa na uoga kila mmoja hamwamini mwenzake kila mmoja hajiamini mwenyewe kwa matendo yao kwa hiyo neema za zimgu, siku zote hubadilika zikawa ni majanga zinapotumiwa sehemu siyo ni wangapi walikuwa maskini mungu akawapija tochi badala ya kumshukuru wamekuwa humuonyesha mungu tukenda disko tukenda kula pare sijui wapi fanya israfu hini na hini maneno ya jeuri sijui avae mikufu avae macheni kuonesha maskini machungu watu ndaa wewe waonesha watu peta ulo nazo waonesha watu sijui mikufu ulonayo waonesha watu dola nazo, waonesha watu magari hiyo siyo fama Rabbi yani ulaaahadithie kumwambia ya yarabi umenipa nema na fulani nami naitumia takiwaa waambie watu kwamba hey, ngalieni mimi nina madola ngaliani nina magari mimi nna senti la kwa hiyo sababu kubwa ya nema kubadilishwa neema kuondoshwa neema ku... kupokonywa itakapotumiwa katika sehemu ambayo hairidhii mwenyezi Mungu kama pia huwa ni sababu ikiwa hajashukuriwa Mungu kwa neema kama ile qaulan kwa kusema alhamdulillah wa amalan na kwa kuitumia kwa njia itakawa kumridhisha Mungu subhanahu wataala wa, wa aidan pia tuelewe idha stamalnaha fi masiyati llah wa dhulmi alibad tunapotumia ile neema mungu amekupa cheo umekuwa mtawali wa kuwasimamia watu ni kiongozi ukatumia badala ya kuwasaidia ukatumia dhulmi alibadi kuwa dhulumu waja walifsadi fi lardhi kuweta uharibifu unyanyasaji unyanyapaa uharibifu corruption yaani wewe badala y mungu amekupa neema ya kuwa wewe uwe kiongozi umekuwa kinyozi ujue neema itabadilika hii jana ulikuwa waweza kusema lolote sasa waogopa kusema manake umeambiwa chup umetunyanyasa tosha umetudhulumu tosha umetuharibia tosha leo kila mmoja akwambia wewe chup nyamaza kwa nini neema hukuitumia utakiwavo na wako wengi na wajisahau wakiingia kwenye mamlaka ataka kujionyesha kwamba yeye uko kwenye mamlaka hajui hapo ulipofika wewe kuna mwenzako alitangulia leo hathaminiki na subhana llah mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa anangamia ngamia akiitwa kaswa sikiza sana hichikristo alikuwa anangamia ngamia na kama kuna wakataji naamba wakikate hichi wakiposti kina ma maelezo mazuri sana huyu ngamia hakuwahi kushindanishwa na ngamia yoyote ila alikishinda siku moja kuna mbaduya kaja kuna mbadui akaja akamwambia mi nataka na ngamia wangu umshindanishe na ngamia wako wa mtume wa akashindwa maswahaba likawa fashaka ala sahaba kwa masahaba likawa kwa nini huyu mbadua ngamia wake amemshinda ngamia wa mtume mtume sallallahu alaihi wasallam akataka kuwapa mafundisho akamwambia abllah mwenyezi Mungu amekataa hakuna katika mpangilio wa mwenyezi Mungu an yartafia shay'un min adunia illa wadaahu kitu kipate cheo duni, kwa ajili ya dunia ila kitaanguka timu utaiona hiyo mara ififia sijui, fula, bok, ni boksa fulani mpijanaji mahiri bondea fulani mara hatajiki tena sijui mshindanaji mbio fulani mara kinya wewe ni taia wowote utakuta utai wake kisha ulipotea hebu tujiulize uliwahi kusikia kuna mwaka hat, mtume muhammad hatajiki hata ule bwana alosilimu alisilimu kwa jambo moja tu hakusoma hadithi hakusoma qurani hakutaka hakus, dalili hii wala dalili ni profesa mzima ndani ya amerika ni lecturer katika university asema nilisilimu kwa kumwona huyu muhammad mi nimesoma history za watu wengi <coughs> utasikia watu season fulani kila mtu ametrend kweli kila mtu yamzungumza yeye kila mtu hey, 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 hey. fulani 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 kila mitandao lakini baada muda vwap huzima hatajiki tena lakini huyu muhammad every year More than, 20, 000, more than 20 million zaidi ya milioni 20 watu who watu huspendi pesa zao kwenda madina kumzuru na hako amekufa wenda kulitembelea kaburi tu nikasema huyu mtu sio wa kawaida maanake mimi nimewasoma katika history wale maselebreti wengi sana nawaona hatakayekutukua miaka mitano miaka kumi basi na hata akiinuka upande fulani upande fulani lazima ataanguka ni rahisi pangine kule huishimiwa kwa kile cheo lakini kwingine wapangilia kumwangusha lakini hujasikia hakuna nchi ila kuna watu wana shauk wana mapenzi wana matamanio ya kwenda kumtembelea mtume Muhammad sallallahu sallam, kumzuru bwana mtumeha ambaye hawajenda Mungu atawainulia hatua na tuliokwenda Mungu atupeleke tena wallahi ikiwa kuna kitu mtu afaa kutamani saa zote ni kwenda kumzuru mtumi salallalwasalam sasandio watambianapopeacheo e, mtumi wa saalasalam asema aballah mungu ashakataa kitu kiwe na jina kwa ajili ya dunia huyu ngamia ni mashindano ya kidunia tu haya aliinuka ikawa hakuna ngamia mfano wake lakini mungu atakutimiza neno lake lazima siku moja naye ashindwe mazingatio katika hichi kiswa jiangalie wewe umeinuka kwa ajili ya jambo gani watajika kwa ajili ya nani ikiwa watajika kwa ajili ya dunia ujua kuna siku moja lazima lazima utaanguka ukitajika kwa ajili ya mngu ukiinuka kwa ajili ya mngu kiamshwacho na mungu hakuna mja aweza kukiangusha lakini ikiwa ni kitu kingine ma tara tairun wartafa illa kama tara waka hakuna ndege anayeruka ila mwisho wake hutua na hata hizi ndege za kawaida zitaruka mwisho sasa katika kutua kuna kutua, kutua ukatua salama salimini kuna ingine zikatua ukasikia zimevunjia imetua makosa kalepuke mbali mm. na huku kubadilika nema ikawa ni baadala ilikuwa ni neema sasa ikawa ni nikma henda ikaondoka kabisa ile neema kwa nini asema idha lam lamnushariki lfaqira ikiwa hatutoshirikiana na maskini tukamsaidia kwa ule maskini wake mwenye shida tukamsaidia kwa ile shida neema yako ikiwa haitofanya kazi kama hizi haitotekeleza zaka itakiwavo haitoweza kumsaidia maskini katika umaskini wake haitoweza kumsaidia mwenye shida katika shida yake haitoweza kumsaidia mgonjwa katika ugonjwa wake haitoweza kumsaidia mjinga aelimike katika ujinga wake haitoweza kumsaidia mpelekeshaji dawa katika upelekeshaji wake dawa ujue basi henda ikaondoka hiyo neema kabisa ni kupe kiswa katika hadithi bwana mtume muhammad sallallahu alaihi wasallam hadithi hii ni sahihi imepokewa na Imam bukhari asema mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliyoipokea na abu Huraira kulikuwa na watu watatu katika banu Israila sikiliza kwa makini ni hichi kisa enda pengine kwetu kuna watu milioni 300 kulikuwa na watu watatu katika banu Israila mmoja ni abras ni mtu ana maradhi ya mbalanga hapa peupe hapa peusi hapa peupe hapa peusi mwingine akra kipara hautinyele kiswahili itwa kipara tai manakiule tai hapa kichwaniu amenye watatu ni ama kipofu bada llah mwenyezimungu kwa aybtaliahum ataka kuwafanyia test hawa watu watatu fabaatha ilaihim malakan akawatumilizia malaika huyu malaika fa atal abrasa akaja kwa yule ambaye kwamba ana maradhi ya ngozi ngozi yake mbaya ngozi yake na harufu ngozi yake haivutii mandhari mabaya kwa watu fakala akaja akamwambia ayu sheiin ahabu ileika wewe wapenda nini lao ukapewa nafasi mwenyezi mungu utamuomba kitu gani kala launun hasan kwanza niwe na rangi nzuri beautiful kala jildun hasan beautiful skin niwe na ngozi nzuri kad kadharania nnasu watu wamenifanya mimi mchafu watu wamenifanya mimi nanuka watu wamenikimbia watu hawakai na mimi watu hawazungumzi na mimi famasaha hu. ule malaika akampapasa fadhahaba anhu ikamwondokea ile maradhi fa utiya launan hasanan wa jildan hasana kapewa ngozi nzuri rangi nzuri amebadilika amekuwa hensam mm -hmm. si tu akaulizwa tena ayu al-mali ya ahabu ileyka watpenda mali gani wewe Kala qala alibl faotya naqatan ushara au ashra akapewa ngamia wenye mimba ngamia wengi na wana mimba faqala yubariku lka fiha mungu akubarikia malaika amwambia wa atal atalaqraa akamjia yule kipara tai kipara ngoto fakala lahu mithlu dhalika akamuuliza la ukapata nafasi ya kumuomba mola wako utataka kitu gani watamani wewatamani kitugani asemanathamanna minn nanyele naona wenzangu akitana mashungi upandre unu upandre unu sina kipara na hapo alikuwa hakuna hata mawigi nga siku hizi mtu kuwa kipara nkutaka ee mawigi tele siko katika yafaa kuvaa wigi au haifai niko katika kwamba kuna kwa wa waislamu hawana haramu hono wajua saaingine sisi waislamu kwa kutosoma waweza kumwona mtu ambaye si muislamu mahala kuona wazungu uzunguni enda tupu kasema awala, awalani awalanini kwao kwenda tupu si madhambi dhambi kwako wewe usiangalie wakija kwetu ni sisi tuweke mikakati lakini sasa sisi tutaweka mikakati na sisi wenyewe hata tupu fatalaba shaaran hasanan akataka nyele nzuri akapewa nyele malasi wabarawa huita nyele singa sio mamsala upewe nyee tena kuzitana nye laini kufanya namnaini tua zenda kwa upepo mali gani wewapenda sema napenda sana ng'ombe akapewa ng'ombe wenye mimba watwa alama akamwilia ule tongo sasa akamwambia vilevile akmba natamani kuona usikia tungalia hichi ngalia hichi siyotaiokiambeachoangalia ngalia kuku sisi kuku vipi hata mimi wewe nazungumza na uzumzala, mimi sijui uko vipi amwambia mimi nko kama wewe mi mwenyewe sijijui niko vipi nasikia hunu ni mkono lakini si huo mkono uko vipi nasikia hunu ni mguu Subhanallah. mimi na wewe na leo tamdharau kipofu hujue alonipa alo, alo, mimi ndio alomfanya fulani akakosa nahenda yule akaingia peponi kwa kukosa mato na na wewe tukaingia motoni kwa kupata mato wajua tusiangalie tumepewa nini tuangalie hichi tuliopewa kitatupeleka wapi hichi tuliopewa tumekitumia itakiwavo waweza waweza kupata ikawa kule kupata kwako kumbe mitihani leo ni wangapi wamepata prese kwa, kwa mali na ndio kaona katika qurani hakuna aya maskini amelalamika lakini iko aya hadha minfadli rabi liyabluani aashkura amakfur kupata ni mtihani sikila kupata ni neema kupata kwengine ni mitihani ni wangapi walikiswali swala za jamaa walipokuwa hawanako Company. ni wangapi walikuwa wakenda madarasani walipokuwa hawana company ni wangapi walikuwa wakimswalia mtume alaihi wasallam walipokuwa hawana makazi ni wangapi walikimtaja mwenyezi Mungu wallahi anayemtaja mwenyezi lao yule maskini anayeshika tasbihi mtaja anamtaja Mungu na kumswalia mtume saa zote angejua neema ile angekuwa wamwambia Mungu ya Rabbi usinipe utajiri wa kuniatisha neema kama hini. hiyo ni neema neema kushinda ya ya mtu alomiliki mamilioni na hamtaji Mungu subhanahu Ta'ala. na ndiyo yule bwana alipopita katika pita, pitapita zake akamwona mtu shullat yadahu mikono miwili imepoza shullat rijlahu miguu miwili imepoza fakadatainahu haoni mwili wake unamvidonda na huku wasema alhamdulillahi lladhi afani mimma btala bihi kathirun min nas namshukuru mwenyezi Mungu ambaye kwamba ameniafu mimi kwa mambo matatizo ambao waja wengi wanayo bwana ah, we hutembei wehu wehutembei wehushiki uketizie kitonge kimoya kisha mungu amekuafa mkuwafuna nini wewe kitonge wewe akamwambia mimi mwenyezimgu atani ah, lisanan dhakira ulimi saa zote wa waalban shakira moyo wangu saa zote wamshukuru yeye wabadanan ala lbalai sabira na mwili wangu wastamili matatizo wengi hawana namna hiyo subhanallah allahumma inna ala dhikrika washukurika wa husni ibadatika ndio dua muhimu mtume ametutaka tukimaliza kuswali uwena huk, hukosi kumtaja mwenyezimngu hukosi kumshukuru mwenye maradhi ya ngozi amepoa na ngamia mwenye maradhi ya kipara amepoa na amepewa ng'ombe kipofu naye atamani kuona akapapaswa akaona watamani nini asema minapenda mbuzi akapewa mbuzi maalfu baada ya muda Mwenyezi Mungu akamtuma tena ule ule malaika lakini akaja kwa sura za binadamu maskini mnyonge dhaifu akamwilia ule wa kwanza yule mwenye ngozi mbaya yule alikuwa ngozi yake hunuka yule ambaye ambaaba ngozi yake yatishia watu wakimkimbia sasa amekuwa tajiri ana na mangamia akamwambia mimi ni maskini inqata'at fi safari kamba imenikatikia ya sina nauli sina uwezo wa kusafiri sina sababu ya kuweza kufika ntakapo ila ni kwa mwenyezi Mungu kisha kwako wewe na hapa utaona na hapa utaona saingine mtu kwambia huyu amemwambia hii ni hadithi sahihi fala la balaga hakuna uwezo wa kufika leo ila billah illa ni kwa uwezo wa mwenyezi Mungu thumma bika kisha ni kwa uwezo wako simeshirikisha wa mungu na, wa, na wako la lakini kwa taufiki ya mungu atakokuafikia wewe uniwezeshe mimi na ndipo watu hawaelewi saa nyingine huja akakwambia tu bwana shirki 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 sijui hii hadithi wakiiona wataisema wata vipi lakini lau ukimwambia maiti maneno kama haya watakwambia ni shirki hawaelewi kwamba tawasul yani uhai na kifo katika shiriki la dakhla hakuna kwamba akiwa hai hawezi haiwezi kuwa ni shirki akifa ndio anaweza kuwa ni shirki kwa sababu kupitia kwa hai na kupitia kwa maiti kwa mwenyezi Mungu ni jambo moya Ah, huyu lakini aweza kuomba alokwambia maitiawezi nani hebu nitole nipe dalili kuwa maiti hawezi kuniombea ataniambia mimi nipe dalili kuwa maiti aweza kuomba mi nataka wewe kwa sababu maiti bila shaka twakubaliana maiti wazungumza maiti wasikia na hadithi sahihi haina mushkili ma min muslimin yamuru ala qabri akhihi muslim fayusallima alihi hakuna mwislamu yoyote atapita kaburini kwa mwislamu yoyote ndugu yake mwislamu akamsalimia ila mwenyezi Mungu huirudisha roho yao ule mtu aliyokuwa kaburini akakujibu salamu wayastanisu bihi inkana yarifuhu ya na yule maiti hufurahi ikiwa ule aiomsalmia ni mtu ikiwa maiti ameweza kunijibu mimi kwa nini asiweze kuzungumza na mungu au mtu akifa marufuku na mungu mimi nnapomwambia ule maiti niombee simwambii si, si ila itikadi yangu kwamba huyu ana ukuruba kwa Mungu kunishinda mimi kwa amali njema na amali hazifi na sisi, na sisi pale kwa shekhe ukamwambia shekhe niombee itikadi yako kwamba huyu shekhe ni kipenzi kwa mwenyezi Mungu na huyu shekhe hawezi kukuombea ila alipendalo mwenyezi Mungu na yule maiti ni hayo hayo haimanishi akipendwa hai huyu shekhe amependwa uko hai alipokufa mungu amemtukia ini qiyas hadha fi alqiyas badiu kusema kwamba kutawasal kwa waliokuwa hai yafaa kutawasal kwa walokufa haifai kwani mimi natawasal kwa, kwa mema yake au natawasal kwa yeye wewe unapotawasal kwa shekhe yoyote alokuwa hai ni yeye kama yeye au ni kwa ibada yake utaniambia kwa mema yake yafanyao mema hufa hayafi alokufa ni mwenye mema mema hayafi kwa hiyo kutawasal kwa alokuwa hai na kutawasal kwa aloku, alokufa madamu twatawasal twaomba kupitia yale mema ya Rabbi kwa wema wa huyu na kuomba kadhaa au wewe fulani shekhe niombee na mimi na kwa ule kaburini wewe shekhe niombee tofauti iko wapi au kusema we wawaomba ahlulbadri wamekufa ahlulbadri mungu asema wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi a usidhanie yani mtu akisema wale waliokufa badri ni maiti hoyo ameipinga qurani wale si maiti mungu amekataa anayekufa kwenye jihadi ya kupigana hoyo hafai kuitwa maiti sasa unapowambia asuhabilba, asuhabilba, ashabu badrin niombeeni kwa mwenyezi mungu au ya rabi kwa wema walonao hawa na ukuruba walioko kwako wewe na kuomba unipe kadhaa angalia huyu hadithi hii ni sahihi la balagha alioma siwezi kufika ntakapo ila billah stosha hakuna afikao illa billah uh -uh. ila billah thumma bika kisha ni wewe maanake ni mngu na wewe <coughs> je yeah, hii si shirki ukipata hawa wan... <coughs> walimu walosoma kwenye internet watakuja kukufurisha akusikie wamwambia mtu bwana mimi siwezi mke wangu hawezi kuzaa ila ni wewe na no. ila ni kwa mngu na wewe eh, kwa nini umwambie yeye shirki hiyo akhi hadithi sahihi hini بالذي أسألك نكوم بالذي أعطاك قول مولا بابي اللون الحسن رنج زوري والجد الحسن والجلد الحسن ننقوزين زوري mnuna mm -hmm. waljilda alhasan na kuomba Huyo amwambia yule mtu sasa yule alokuwa maskini ana ngozi mbaya amwambia nakuomba biladhi ataka launa alhasan kwa yule mola alokupa wewe ngozi nzuri rangi nzuri wa alhasan na akakupa na ngozi nzuri walmala na mali mingi kuomba bairan ngamia mmoja tu fi safari nipate kufikia safari yangu anifikishe pale nitakapo faqala lahu huyu akamumjibu huyu kipara huyu mtu aliokuwa maskini ina huquqa kathiratun bwana na majukumu mingi bwana mambo mengi bwana e, yani kama kusema uchumi bwana umekuwa mgumu bwana ina lhuquqa kathiratun ule akamwambia kaani arifuka kama mimi nakujua wewe takun abras hukuwa wewe una mar maradhi ya ngozi yuqadhiruka nnas au yaqdhiruka nnas au yuqdhiruka nnas watu kufanya mchafu wewe faqiran maskini huna lolote faataka llah mungu akakupa akamwambia wee hey, umeatoa wapi maelezo hayo laqad warithtu mhayamaliimearithi kwa wazazi si kwa, kwa sina maradhi yoyote ule malaika akamwambia kunta kadhiban fasayaraka llahu ila ma kunta ikiwa ni mrongo mungu akurudisha ileile hali ulio na we uone sasa si sasa umekuwa wajigamba mungu anaye akurudisha umaskini wa atal ara akamjia kipara vile, vile. akamwambia mimi ni msafiri eh, ni sina nauli na kuomba sina uwezo wa kufika ila kwa mungu na kwa sababu yako wewe kwa hiyo nakuomba unipsaidia na mimi ngombe ule akamwambia bwana mambo ni mingi watoto watakwenda shule nina harusi karibuni sijui hili na hili na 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 hili na hili na hili hili ulikuwa una nyele watu walikuwa wakikimbia ulikuwa maskini huna chochote mungu akakupa nyele amekupa na utajiri mimi nimerithi kwa wazee akamwambia ikiwa ya urongo mungu akurudishe kwenye hali ulio akamjia maskini akamwelezea vile, vile. ule maskini akamwambia ni kweli mimi nilikuwa kipofu nilikuwa sioni mungu akanrudishia na mato chukua utakao wale wataka kutosha madamu mimi nilipewa na mungu bila kumwomba na wewe nawetukuwa wataka kutosha fa wallahi la ujhiduka alyoma shay'in akhadtahu lillah mimi nakuwa pia kwa mwenyezi mgu sitokuingilia sitokukataza sitokulaumu kwa kitu chochote ambacho kwamba umekitukua kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. ule malaika akamwambia la amsik malaka, Baki nayo mali yako Fa inna fainamabtulitu nyinyi mungu amewafanyia mtihani faad Allahu anka mungu amekuridhia wewe na amewakasirikia wale wenzako wawili. Hichi kiswa cha tuonesha ni wangapi katika sisi mungu alikuwa hat, tulikuwa hatuna elimu tulikuwa hatujui kuzungumza tulikuwa hatujui kutoa madarasa ulikuwa hatujui ulikuwa si bosi wewe ulikuwa mwanafunzi leo kwanza hakuna watu wanadharuliwa kama walimu both side, wasekulana wa madarasa husahauliwa ni nadira kumwona mtu kusema huyu mwalimu wangu ikawa tena akariri hichi kiswa chatukundulia sisi njia namna gani tutaweza kumshukuru Mungu subhanahu wataala kwa kumsifu yeye kwa kuwa kwamba ametupa na mapenzi kuonesha juu ya mwenyezi Mungu kwa hii neema alotupa na kuepukana na matamshi mabaya sio wewe umepata leo e, na nyika eh e, mi mmepata mmepata hivi hivi nimesumbuka mimi nimeteseka nilikuwa silali mimi nimeingia mwituni nimezamia baharini nimelima nimefungwa nime majela baada ya majela ujue wama kana rabuka nasia mola hasa hao atupe kila la kheri atuepushie kila lashari allahuma arina lhaqa haka naruzukuna tibaa wa arina lbatila batilnaba allahuma ainna e mola tusaidie sisi ala dhikrika hakuna wezakukutaja wewe ila kwa msaada wako wewe kwa hiyo twakuomba tusaidie tukutaje washukurika hakuna weza wkukushukuru wewe ila wewe ukimsaidia kwa wa husni ibadatika kufanya ibada vile vileipendavo wewe ila wewe ukimsaidia kwa hiyo twhitaji msaada wako ya rabbal alamin ala wa raba lalamin wa sana muhamadi wa wasabi wasalam walhamdulilah alamin ahsanta